kuwa hapa uchambuzi wa jiji Ambangile mara baada ya kutamatika kwa mchezo wa Mzizima Dabi. Wekundu wa Msimbazi Simba akiwa mwenyeji wa mchezo dhidi ya Azam FC moja kwa moja imehusika. Dakika za mwisho kabisa Wekundu wa Msimbazi Simba wanafanikiwa kulevel scoreboard kupitia kwa mchezaji wao Kratos Chota Chama na Mbungi kutamatika kwa bao moja kwa moja. Ambangile ameandika yafuatayo baada ya kuzitazama dakika zote 90 za huu mchezo. Tathimini yake amesema kwamba Dabo ameikochi hii team vizuri, hasa kwenye build up, jinsi wanavyojipanga na movement za wachezaji kulingana na mpira upo wapi na mpinzani yupo wapi. Kiungo mmoja anashuka katikati ya mabeki wawili wakati huku namba 10 Faisal akiwa nyuma ya Dube. Namba 2 wingers mmoja anashuka chini ambaye ni Sop, mwingine anatanua uwanja pembeni ambao ni Sila. Sopo anafanya hivyo kumruhusu Msindo kusogea juu kama winga kwa kufanya runs kutoka chini, wakati Sila anamruhusu Mwaikenda kuingia ndani karibu na Kaminko. Nao nini kinatokea? Ni wanataka Simba Sports Club wafanye pressing, biting the press, ili space zifunguke nyuma ya fullbacks na kiungo cha Simba, kitu ambacho kilifanikiwa sana hasa kipindi cha kwanza na hata goli lao lilipatikana kwa staili hiyo. Anasema kwamba Simba Sports Club walivyocheza kipindi cha kwanza na cha pili ni vile. Pressing yao haikuwa sharp na yenye nguvu, waliendelea kuacha space kubwa nyuma ya kiungo chao na fullbacks wao. Hii pia kutokana na kipindi cha pili walikuwa wanafukuza goli, lazima uchukue riski. Tofauti ilikuwa nini? Anajibu namba moja, Azam FC walikosa moja silaha kubwa kwenye build up na kucontrol kiungo. Yahya Zaidi alikuwa na ufunguo wa Azam. Anasema kwamba Simba Sports Club waliamua kujilipua haswa nyuma, walibaki wawili tu, Chemaroni pamoja na Kennedy. Maana yake walitaka kucheza kwenye hafu ya Azam FC, kushinda mipira ya pili na kufika penalty boxi la Azam. Jambo la tatu, dakika kama 20 za mwisho Simba Sports Club walionesha kuutaka mchezo kwa kufunga goli, wakati Azam walikubali kuzuia na kucheza kwa counter attacks. Ni riski kukubali kucheza nyuma muda mrefu. Noti, Kennedy aliongeza imara wa Simba kuzuia counter attacks. Namba 2 Chama Junior hakuwa na mchezo super, lakini dakika 5 tu nusura aipe Simba alama 3, kafunga na kusuka nafasi nzuri ya goli. Msindo ransi zake za kushambulia space iliyo wazi ni hatari. Jason Mandoza alikuwa na mchezo mzuri. Mo Mustafa footwork yake hasa kwenye goli la Azam walilofunga lilikuwa hatari. Prince Dube leo alikuwa anaonja hat-trick dhidi ya Simba, lakini pia credit kwa Yubu, save moja nzuri na alitumia kosa la Dube la bad touch kufanya block. Yahya Zaidi playmaking ni hatari, smart prayer, mbinu ile ya kona ya Simba nzuri ikiboreshwa. Full time Simba 0-1, Simba Sports Club 1, Azam FC 1. Hizi ndo tathmini za mchezo dakika 90 ambazo amezitazama George Ambangile, Wekundu wa Msimbazi Simba wakilazimishwa sare ya bao moja kwa moja dhidi ya matajiri wa jiji la Dar es Salaam, Azam FC. Matokeo haya yameonekana kuwafurahisha sana mashabiki wa Yanga. Tukimzungumzia mfano afisa habari wa timu ya wananchi Yanga, Alikamwe ameposti na kuonesha furaha yake dhidi ya hili, lakini pia bila kumsahau alikuwa afisa habari wa Yanga na mzungumzia Haji Sande Manara, pia amefurahishwa na matokeo haya ya Simba kuweza kudondosha alama 2 katika huu mchezo. Lakini pia hata mashabiki ukitazama wa timu ya Yanga pia wao wanaonesha kufurahishwa na kudondosha kwa alama 2 kwa Wekundu wa Msimbazi Simba, ambao walikuwa na mchezo huu wa kiporo, ambao kama Simba wangeshinda mchezo wa kiporo michezo yote na kushinda, walikuwa wanaacha tu alama 2 kati yao na timu ya wananchi Yanga, lakini kwa sasa gepo litasalia kuwa alama 4 kama ambavyo wataendelea kushinda katika michezo mingine. Asante kwa kuendelea kuchagua Mtanange TV. Zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo,
ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Karibu sana na asante wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe.